tunaendelea kupigana naye. Kwa hivyo sisi tuko kazini kwa ile kazi ambayo mlitupatia. Si mmeona wengine wanajaribu kutuzia uoga? Ati wanataka kutufukuza kwa kazi. Inawezekana? Hii wabunge mmewatuma wanifukuza kwa kazi? Si wakuje waulize nyinyi kwanza. Wangapi wanasema wakuje waulize nyinyi kwanza? Kwa hivyo sisi tunasema, sisi tunauliza hapa watu ya Mlima Kenya, tulipigia Rais William kura mingi sana kwa upendo, si ndio? Sisi tunaomba tuheshimiwe, si ndio? Na tuwaache matusi na fitina, si ndio? Na sisi ni wale wale tu, si ni wale wale? Na hivyo tuwarekuo, na hivyo tuwekuo, na hivyo tuwakoroke. Mungu yangu yangu mkuu kia kwa lileo.